Na Yesu wasifiwe. Asante, tumeshukuru kuweza kufika hapa na pia nyinyi mmefika kwa wingi. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya ya kupanda miti. Na tunashukuru Mungu maana hata rais wetu ameweza kuja kuwa na sisi. Si ni kweli? Kwa kina mama kama vile viongozi wamesema, tutaendelea kukuja ili tuweze kufanya kazi ya kina mama. Asanteni sana, Mungu awabariki. Musione ati vile amepunguza maneno hapa ati hivyo ndio mambo uanga huko nyumbani. Ni kwa sababu ananiheshimu, lakini huko nyumbani mambo ni mingi. Sindio? So otherwise mimi nawashukuru sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Msalimie watoto wenu na msalimie familia zenu. Mungu awabariki. Thank you very much.